Mgiriki maarufu wa kale aliwahi sema, nipe mahali pa kusimama, nami nitahamisha dunia. Lakini huyu hakuwa mchawi fulani akidai kufanya matendo yasiyowezekana. Alikuwa mtaalamu wa hisabati Archimedes, akielezea kanuni ya msingi nyuma ya msingi. Wazo la mtu anayesongesha kitu kikubwa sana peke yake linaweza kuonekana kama uchawi, lakini kuna uwezekano umeiona katika maisha yako ya kila siku. Moja ya mifano bora ni kitu ambacho unaweza kutambua kutoka uwanja wa michezo wa utoto, tita tota au siso. Hebu tuseme wewe na rafiki huamua kuendelea. Ikiwa wote mnaweza uzito sawa, unaweza kusoma tena na kurudi kwa urahisi sana. Lakini nini kinatokea ikiwa rafiki yako ni mzito zaidi? Ghafla umekwama kwa hewa. Kwa bahati nzuri, labda unajua nini cha kufanya. Rudi tu kwenye siso na chini unaenda chini. Hii inaweza kuonekana kuwa rahisi ya kueleweka, lakini kile unachofanya ni kutumia leva kuinua uzito ambao vinginevyo ungekuwa nzito sana. Leva hii ni aina moja ya kile tunachoita mashine rahisi, vifaa msingi vinavyopunguza kiasi cha nishati kinachohitajika kwa kazi kwa kutumia kwa uwezekano wa sheria msingi za fizikia. Hebu tuangalie jinsi inavyofanya kazi. Kila leva ina vipengele vitatu kuu: mkono wa juhudi, mkono wa upinzani na msimamo. Katika kesi hii, uzito wako ni nguvu ya juhudi, wakati uzito wa rafiki yako hutoa nguvu ya upinzani. Kile ambacho Archimedes alijifunza ni kwamba kuna uhusiano muhimu kati ya ukubwa wa nguvu hizi na umbali wao kutoka msingi. Leva ni sawa wakati bidhaa ya nguvu ya juhudi na urefu wa mkono wa juhudi ni sawa na bidhaa ya nguvu ya upinzani na urefu wa mkono wa upinzani. Hii inategemea moja ya sheria msingi za fizikia ambayo inasema kuwa kazi iliyopimwa kwa joules ni sawa na nguvu inayotumika kwa umbali. Leva haiwezi kupunguza kiasi cha kazi kinachohitajika kuinua kitu, lakini inakupa biashara. Ongeza umbali na unaweza kutumia nguvu kidogo. Badala ya kujaribu kuinua kitu moja kwa moja, leva hufanya kazi iwe rahisi kwa kutawanya uzito wake kwa urefu mzima wa juhudi na mikono ya upinzani. Kwa hivyo ikiwa rafiki yako ni mzito mara mbili kukuliko, utahitaji kukaa mbali mara mbili kutoka katikati kuliko yeye ili kumuinua. Kwa namna hiyo, dada yake mdogo ambaye uzito wake ni robo moja tu ya wako angeweza kukuinua kwa kukaa mbali mara 4 kuliko wewe. Siso zinaweza kuwa za kufurahisha, lakini athari na matumizi yanayowezekana huvutia zaidi kuliko hiyo. Kwa leva kubwa ya kutosha, unaweza kuinua vitu vingine nzito sana. Mtu mwenye uzito wa pauni 150 au kilo 68 angeweza kutumia leva ya urefu wa mita 3.7 tu kusawazisha gari mahiri, au leva ya mita 10 kuinua kizuizi cha jiwe cha tani 2.5 kama vile vilivyotumika kujenga piramidi. Ikiwa ungependa kuinua mnara wa Eiffel, leva yako itahitaji kuwa ndefu kidogo, karibu kilomita 44.6. Na vipi kuhusu kujivunia maarufu ya Archimedes? Hakika inawezekana kwa dhana. Dunia ina uzito wa kilo 6 times 10 to the power of 24 na mwezi ambao uko umbali wa kilomita 384,400 utafanya msimamo mkubwa. Kwa hivyo, unachohitaji kuinua dunia ni leva yenye urefu wa takriban miaka ya mwanga kadrilioni mara bilioni 1.5 umbali wa galaksi ya Andromeda, na bila shaka mahali pa kusimama ili uweze kuitumia. Kwa hivyo, kwa mashine rahisi kama hiyo, leva ina uwezo wa vitu vya kushangaza. Na vipengele msingi vya msimu na mashine zingine rahisi hupatikana karibu nasi katika vyombo na zana mbalimbali ambazo sisi na hata wanyama wengine hutumia kuongeza nafasi zetu za kuishi au kufanya maisha yetu rahisi tu. Baada ya yote, ni kanuni za hisabati nyuma ya vifaa hivi ambavyo hufanya ulimwengu uende. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua na ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.